intelligence itanimaliza. I appreciate it. So wacheni ya magari ni hapa fani. Yaani hata ile gari kwaweza. Tunataka vile na switch. Fanya hivi. Fanya hivi. Basi tulete watoto. Achana na ball. Wewe ball imekushinda, achana na ball. Acha basi nikaruke kwaweza mtu za watoi. Hata kuna kamaji hapa, kuna kamaji hapa. Acha nitage samaki. Unaweza fish, unaweza taka samaki. Unaona juice za kuruka. Wewe uko poa. Unaweza taka mpaka samaki hapa. Unaona sana game. Mimi acha ni fish ni. So mtulie. Mtulie. Tunashukuru manzee. Unajua pia ukileta ngatu mali unawapasha. Ndio hivyo. Sio tunafanyaje bwana? Kweli ni mzee mimi leo naye uko nje. Ah mimi naona tupige juo. Hata mimi leo sina kakitu. Uko nje na umetuleta hapa bro. But at least juo hapa. Mimi nilikuwa shani show. Mimi naona mimi labda pia hiyo juo tu. Mimi unajua shida makosa tunajikoseanga ni kwenda kwa vibanda juu ya ati juu ya kukosefu wa fedha. Sawa basi. Unaweza kuja tu hapa na kunywa juo. Kwa nini msia kule madondo 6 days? Yet unaweza jinyima 6 days na kula samaki once a week. Ah bro. Utaenja 6 days na kula samaki. Tudi je juo bana. Excuse. Cheki unazaka. Nilikwambia pale unaenda. Ina determine mindset yako. Hauwezi tamani kupata na Raila maisha yako yote. Alafu nenda kari yako utapata utatoa bila Raila kari yako. Anaweza kuameka. Unaenda kwa na minister sasa alafu unashinda unaweza kuameka mradi hapo. Lakini unajua mimi nimelelewa kwa familia do. Mimi nimelelewa kwa familia kona do. Umecheki? If humility was a person. But Raila anaweza kuameka mkaka. Mimi natoka kwa familia kona do mwanzo. Si kwetu tuko parke mwanzo. Sio familia yako inakutangaza na inatangaza. Si tuko parke mwanzo. Mimi ndio nafaa ku stay majuu. Ni vile mimi ndio sijadecide. Dada mama. Acha tu nikanyore juu sasa. But the story of mindset ni kweli. You don't believe me? Allah. Mimi ndio washroom bana. Mimi nilikutana na Obama. Madhangu wa gameshani show hata majob majuu. Ah nimeshaikia majob huko. Mimi sijai enda tu. Familia yenu ndio wadosi, wewe si mdosi. Ah buda si tuko parke. Like mimi ndio sana za access kitu na nini. Wewe ni hasara kwa familia yenu. Ai bro, si tuko parke kitu unaleta. Kwetu kila mtu ana make sense. Uko under expense. Kwetu kila mtu ana make sense my friend. Au uko under income streams. Ai my friend. Ai sisi u support poor white kids. Walami, sisi u support walami. Kuna foundation. Si tuko na foundation ya kusaidia walami. Achana na hii. Na sasa unasaidia watu na umeshindwa kujisaidia unakunywa juice. Sasa sisi leo umeleta hapa. Sujiingiza kwa list. Kwa nani nalipia? Na si hapa kuna nyama, kuna kila kitu. Ah, si leo umetuleta hapa. Si ni hapa. Kuna vitu. Lakini si ni chocho yako. Do hivi. Hizo chocho zako sijui kama ni safi. Juu ni niko naleta mabrobo. Ni executive. Hii ni executive bro. Paka kuna ya VIP pale. Hata unaweza dishi huko. Ona, unaweza kula hata kwa washroom. Yeah, ona ni majuu unajua tabongi. Asante sana. Poa. Niko poa kabisa. Eh uko era bana naona unaosha na suti ba. Yeah. Yeah, Terra Gardens. We are professional. Wow. Yeah. I'm shocked. Anything worth doing is not doing well. Yeah, I'm shocked. Unajua the moment tunapita 20 years sifai kuongelea mama yako ati mama yangu akona sijui nini. Ati my mom, sijui my dad, ati baba yangu akona simu mpya. Wazazi wako na unafaa kuongelea my son.
mtu akona ndevu na kuna rasta bado anategemea babake. Hata ni kwa vile kimoja butita. Siku yote unaona hiyo nguvu sana. Siku yote unaona wanaume wawili wanabishana. Always side na yule akona ndevu. Hiyo emoji achana nayo. Uko na dongo ngapi hapo? Hey bro, niko waya. Yaani mimi kitu inaitwa pesa hata karibu na mimi hapo. No, uko na dongo ngapi? But mambo zangu zinaiva. Hata sikumbuki the last time nilishika somo. Na ndio bado mtaki kutegemea wazazi. Zote zinaiva. Mbona ni hama kwenu ungekaa kwenu? Sasa hii maisha ni normal. Sasa hii mlango nyumba pekee yake unafungua tawa imeisha. Kumbaya sana. Au kwa zinaiva. Wewe wewe huko una kitu hata before? Mimi sina kitu. Hata mbeleni huko una kitu. Like kutoka asubuhi huja kuwa na kitu. The last 3 months mimi nimekuwa nimekaa okay, huko. Okay. But mimi mambo yangu itakuwa fit. Mimi naye sitawa danganya mzee. Mimi natoka kwa family iko na paki. Mhm. Na nimeonaje acha ni appreciate jo. Mhm. Kule ni kitu. Aha. Kule ni kitu. Eh. Ah, tukule ni wewe familia yako. Unarudishia. Ile tunalipa. I just want to give back. Unalipa. Yeah, hii kutukule kitu. Unatujenga. Ai Rosa. Ujamaa blessiwe. Na yuko na roho fiti. Ah, acha tu. Aish. Mhm. Ndio mali sasa. Mhm. Ndio mali ni roho yako safi yani. Hii sasa ndio natonga ma wings ma. Yaani roho yako imekuwa jiki yani. Mimi like eh mimi yangu so far ninataka mfeel poa. Weka hapa. Unaona? Nataka mfeel fit, nataka mfeel vile na feeling nikiwa majuu mwanze. Asante. Ni safi sasa. Ni safi sasa. Unaona vile una safi mbona? Unaona nini? Unaona? Check vile una safi. Ah, una safi fit sana. Eh? Una safi fit sana. Hey, hii sasa ndio madam, thanks madam. Hii sasa ndio ile kitu. Tunaweza za kukula ama lazima tukombe ruhusa. Unajua kuni ni wewe umebuy hizo. Chakula baba yako kianza mbele yako. Ah, mkule bwana. Huda. Nini watu wangu mwazee? Wewe. Na ndugu zangu kingia kwa hoteli. Kama ni maharagwe kula mara. Maharagwe. Hapana kula maharagwe na supu ya nyama. Kama ni nyama ni nyama, kama ni maharagwe ni maharagwe. Taji umetumilia food utatulecture. Nikukula shortcut. Unataka kunisikia muda? Bado haja ni kweli. Utatulecture. Hakuna haja kula ugali na supu ya nyama. Hiyo ni shortcut. Ni kama kununua Mercedes ya 1970. Una force life. Hapana ni kama. Time yako ya kununua gari jafika. Kama ni kama kama kuna Nissan na umekarimu za Mercedes. Eh? Eh. Fordi. Ama unajua zile suti zenyewe? Mm. Mzee mshindo kwa Ford suti. Sana nunua zile t-shirts zenye umechorewa koti na tai, wamechora. Ama tight, ama tight imechorwa mfuko. Tight imechorwa jeans. Ama floater imechorwa kamba. Baba mnasema Jaguar alifanya mistake kwenda kushoot video South Africa. Iko na sense. Jaguar ameenda South Africa kushoot video kwa nyumba ya manyasi. Alafu akapoa Masai wa huko. Na angefanya tu hapa Masai wa huko. Angefanya hapa Bomas. Mbona apewe Masai wa Ronga? Oh, ni kama unaenda Dubai kulala kwa hoteli ya 2K. Tukae tu hapa tao lale hoteli ya 30K you enjoy. Mwaze. Na kutesa kia Singapore. Kwenu nyupi vwana? We got to speak wangi. Mi niko na chef. Mi niko na chef bro. Wana kwa na chef? Dakaje chef kwa Benzita. Bitsira ni gani yo? Ujamaa kuna chef. Analipa chef 4000. Kumpikia chakula ya 100. Bado unaandika chef akupikie ugali na mayai. Ugali mayai kama ni ya bata. Unamuita tu. Mayai ujui ni ya nini? Ni ya ostrich. Advice ukijana kuzungumza. Mimi nikienda tu kwa bedroom hivi ndatafuta chef. Buda. Yaje bitsira yangu nitulie bana. Bitsira ni gani? Same tu na hiyo keja yako, basa washroom iko ndani ya keja. So unaona yako mmoja hiyo washroom iko nje. Kwa hiyo ushakuja kwangu nini? Siko ndani sasa. Wewe nakwambia kasi kinyozi. Nimekoja ingia Vegas. Na kasi police station angekuwa jela la kile. Unajua kushikwa? Unajua yeye ukileshwa police station karibu na kwangu. Iko mbali. Kwako si kwako unachukua dinga uende sao tena uchukue dinga nyingine uende kwaro. Iko mbali sana. Ngoe kidalecho unaisikia ngatu kwa habari. Na si tu kwani wa. Basi shikanie bill ba. Hii plus iko kilechwa. So to split bill. Suleta pesa na wembe. Ha? Suleta pesa na wembe ni kate. Wakoshua watu wakida kwa proud kukwa na wewe huku. Buda. Nindo assembling ya kile na mlango wa nyumba. Muna ni kama nguo kwa balcony. Mejuaje. Yani mkona na tabia. Muna kama vibanda. Mmefanya kilelecho na kageto. Watu yenyu wanafundisha watoto wa wetu masheng huku. Unajua mimi? Mtoto wangu nilimkanya sete mena mtoto wa ujama. Kwa nini? Mtoto wangu aludi home. Akaniambia mwadhani. Mtoto wa 3 years. Aniambia mwadhani. Uwe ongea na mtoto wako bwana. Sasa tunatuka na watu hii sasa. Tujifunze kuongelesha watoto. Watu wazima tunatuka na watu hii. Haya tuongelesha watoto bwana. Nunulia mtoto TV. Wekea mtoto kokomelo. Hiyo mambo ya kuonyesha mtoto inoro. Mtoto mdogo 3 years anaona inoro. Huyu jamaa mtoto wake anaza kamua ng'ombe.
Kwa mtoto mwenye anajua kamua ng'ombe, wewe ni mtu yeye anathika hell. As a human being, you are likely to become the things you hang around. So kama una hang around ng'ombe. Ni ng'ombe. Lakini ya budita hiyo sio hard work, ni kwa busy, mtoto kwa busy. Ndio kuzaza. Eh buda. Ah ni aje manze. Yara mko nangoja simu yako, story kwa aje. Eh. Ah niko naye hapa ajaniambia kitu yote. Hebu acha nimuulize. Kuna ripoti yangu kutoka kwa timu. Timu alikuwa amenipiga tena kwa. Na umenyamaza rado yangu wewe. Ah unajua siku nataka kuchoma. Unajua hiyo ndio rent manze. Siku nataka kudeclare network yake mbele yetu. Watu ni nani? Hiyo ni doa yake. Hata mimi sina doa. Hiyo ni doa yake. Na simu gei. Sina nampea. Mgei tu. So unampea na sisi tunaona umpei. Ndio. Wacha nikupatie tumalizane. Mgeja. Unajua rent manze. Unajua nipele kwambie huko. Na rent. Na subai keja. Tabai tu. Mortgage. Bike. Ndio imeenda wapi tena? Ah wewe usianze hizo. Kwani ndio si. Na wewe tu mgei tu. Sio kwa malugo malugo message. Nilikuwa nayo hapa kwa mfuko. Hata nikiingia nilikuwa nayo. Na simu mpatie basi. Hapana. Usiseme ulikuwa nayo juu bado uko hapa. Ah wewe acha. Sasa kwa nini nimeenda wapi kwingine? Ah usiko unataka. Hapana, usiko unataka kwanza. Huyu jamani nini? Anataka kunirusha. Unaenda? Wewe unataka kunirusha wewe. Mbona alikuwa amenyamaza hiyo time yote? Ngoja nimeenda kwa choo. Mbona? Hapana bro. Hmm? Umeenda kwa choo? Patie tu ndo yangu. Nini? And by the way, your friend was here and it's like he dropped some money here. Which friend? I saw you with him. Which one? I don't know how to really describe. Yes, he's tall, yes. Okay. Yeah, I was here trying to close him but I couldn't. He dropped some 10k here. I know you'll give him. Wow. Aliangusha hapa hivi. That's amazing one. Ah, I can't drop from him. Yeah, Terra Gardens. Your items are safe with us. Thank you. Yes, I'll give it to him, bro. Yes. Umze kuna kitanda choga. Jumi nimeenda choo. Nikaambiwa kuna rafiki yangu ameangusha pesa. Lakini nimeuliza hapa kama mko na dom kasema hamna. So nikajua labda ni marafiki zangu wale wa last week. Sawa? Lakini umepewa. Umepewa hiyo dom, si ndio? Hey, manze. Nisaidie. Saidia manze. Okay. Lakini si ndio nimebuy na food. Una buy food na dom yangu? Ah, si uko na dom. Hiyo ndio nyumba. Huko na do. Na amekwambia nataka kula kuku. Mimi nimekuja hapa niuliza uko na do, ukaniambia una do. Wewe umesema ni 3 months hujaona do. Nimeingia huko ndani nimepewa do. Ndio hii. Sasa una buy, sasa na pesa yangu. Pesa yako gani? Wewe ilipa tu vile ulikuwa umepanga. Sasa ndio hii nishalipa. Vile tu ulikuwa umepanga, siko kwa rich family. Ndio mimi nishalipa. Na pesa yangu. Pesa yako gani? Kwani chako? Lakini umeshiba bwana. Wewe calm down. So hivi angalia mimi nilikuja nikauliza kama mko na dom kasema hamuna. Mimi hata nimeumba nyinyi ndio mmekula sana. Ni solve ni mambo. Sasa baje na wewe maintain tu, wewe maintain. Wewe pesa yangu ulipe. Maintain. Bana. Hata mimi nakubali kwa nini pesa yako bana. Nzuri ni amekubali. Yes juu. Mimi nimekubali ndio, lakini mko nyinyi ndio mko mkata. Hebu angalia hata mifupa zako, kuna mifupa 32. Lakini kutita si at least umekula kitu. Kwa mifupa 40 uko na mifupa. At least umekula kitu mpya, shukuru Mungu. Lakini butita lazima on reality za everything life. Happens for a reason. Matoka yako yezi liambuata mara mbili. Pesa ilikuwa yako. Huyu ndo alikuwa nayo imepotea ni nini ikakuja kwangu. Sasa mimi yangu nimeliambua. Umeona? Safi. Sawa. Sasa mbuata na pesa yangu. Acha kuwa sad. Umedishi umeshiba. Umefurahi. Chako kota si chako. Unaweza kuweka sirika nje lakini umefurahia ndani. Mbuata yako ni at my own expense. Imagine nimekuwa nayo do bila kukutoa kwa mfuko.